Ui, okirai, okirai, wega ta wega gwatinda nduthurano tuthu tuthu ya bara na gudi dito na ndundio ndungu ndungu kuria Murang'a County thukuru-ini wa Kigumo Federal mwena o ucio wa Kigumo Constituency thutha wa atongoria kurwa bara ya mwiri musemanio-ini wa Senator wa Guthukio Veronica Maina wa kunyitirira ikundi cia atumia o ni thutha wa women rep wa Murang'a Betty Maina hamwe na muthuri wake Eric wa Mubi MP wa kuma o kuria Mathira Constituency Nyeri wekinya musemanio-ini ucio na makora MP wa Maragwa Constituency Waithira wa Maua na CS wa Migunda Alice wa Home aria atakoretwo akionana na oroheni Minister wa Migunda Alice wa Home wa Agenda na Justice Aisha Jumwa na wa Thothaiti Simon Selugui nio mauma ageni agitio matekumenya ati rumena muku na kwaga kuonana roheni iria ikoretwo gatagati ka Betty Maina wa Maua na Alice itikoithikaga cikwionanagia king'ang'a-ini iria icungiriirie arangiri na arumiriri a atatu aya gutukurana bara ndungu ndungu wa Maua uria uma MC ahe Eric wa Mubi kanya ga kwaria-ri Eric ambirie kumwira kwira mutumia wake Betty na wa Maua maikare thiwe ambe arie ende wa Maua arega na oriri megucokanagiria bara nene ikirite ya Russia ya tuthuka oriri o mwaria akiaria ekuhuthagira ciugo na nyimbo cia ndemano o handu Eric ekugaga atongoria ta Alice na wa Maua ni maikitie miaka magirirwo meherere aria anyinyi ta Betty ma ongorie we itu tu video we dwe igwiri ohoro ko tafadhali my wife mheshimiwa wa Maua Katina tafadhali mketi tafadhali mketi na nigeza agwatika mwako kamwe nii mukawako kusiasa nii nitoka na siasa nii nitoka na mwothoni mwothoni wa Maua na kuomba kwa heshima I must have the time when you know I'm not here and you want and you are up and running up and get out my need the office to see the security is back. Let's have time, please. I want to know more. Get to your little girl, go now, go second to you. Adwa mali, adwa mora na tuweja ne. Na chini diyo pendelea na program, venya tulikuwa tunaendelea vizuri. Kama wewe si mtu wa media, kaa chini. MC Dage Ikarade. Ikinye tiwari muhali Ike karade ya msi kumake roko Joke joke jewa na mobo dure po konstipe zeta ni kikarade PMC Ikinye tiwari muhali Mbaba ni kata mleka kugala hapa Lakini leso ugopu ya meri Mimi nisema mpa kwa mna kisha kisha watu Mumezoe MC ya Maragwa Mumezoe maosi yes Mumezoe polisi Misi nilatia kukumbuni Oh,
nawaheshimu sana. Huyu msichana ni mdogo, mshikilie yeye. Todo wadhi wako la woga gedero kalyakani. Kwa maua wewe miaka imesonga, Alice miaka imesonga, tafadhali. Niwauga leo miaka yakwa no irongereka na nema. Kwisi ya mwiritu wako wapere ni mukuru gukira. Ages wisdom. Wala waso kamusie. Uthie wisokere. No ririkane ugicokera. Uthoni. Dora kara kwa. Osiye, mumezo ya kuzi, usilila tu. Tumia, tuheane iteo na tuedane. Tuheane iteo na tuweke atia. Mheshimiwa Alice hadi ukijete digihota gukinya na niguete gitio na riria wona dahitio kanjira mheshimiwa Maua and the same Betty na mheshimiwa wetu Alice nituriranite wega na ngai akamurathima mugakinyuke hau hangi tunyitanirire tuteithia ndwaya tondu miaka ti mingi muno igithire 5 aya nio makaugoria makenda kana tiguo. Alice is our senior, tunamheshimu, tunamuenzi kwa sababu sisi wenyewe alituonesha njia na tukaishikilia na tukafaulu. Na tutakaposhikilia hapa tutafaulu sisi hapa. Nataka niwaambie huyu na watu wanasema ni chuma cha kazi. Jerry Fotera, sasa ni amo sanene ko kumahadhini wa YouTube. Nikuria na gitio tukia wa subscribe, go share na go comment kenda wa video ino. Na ndukariganiro ni gutrumirira thini wa TikTok na Facebook musanene ko ni. Titago musanene ki wiga tu.